wapi Yesu kuku. Twende, weka kiapo ili tukamtumikie. Maanisha, watu wote waimbe. Weka kiapo kwake kumtumikia. Inua mkono wako wa kulia juu namna hii. Mwambie Bwana, adui
Yesu nichukue nikifa e baba baba wewe eh ima waga na wote waku mwambie Bwana
ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu. Sha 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 hapo Yesu su su makofi na vigele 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 asu su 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 ata ayo hayo ayo ayo hayo magonjwa jina la Yesu yote hayo hayo yo ateso ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu yote hiyo hiyo yo hiyo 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 ndani ya mwili huu jina la Yesu hiyo hiyo yo auti nani ya mwili huu jina la Yesu hiyo hiyo yo auti nani ya mwili huu jina la Yesu nayo Yesu Kristo ikutunze, ikuhifadhi, ikubariki, ikufanye kuona sababu ya kuishi wema wake. Nitaka tushare hii. Emweka. Watch this. Jesus is Lord. The Lord of Lords. Our God be praised. Emrudia tena. Ngoja kwanza. Kwanza ni Iraq. Watch this. Niweke hapa. Kwanza ni Iraq. Unaifahamu Iraq? Wewe mwenyewe saa hii hata nikikulipa milioni kwamba nenda Iraq kasalimie, uweze kwenda, si ndio eh? Lakini unajua amani huwa inalevya. Na watu walioko kwenye amani ni rahisi kujisahau kwenye mambo ya msingi. Wakawa busy. Lakini hawa kuimba namna hii na kutoka hadharani kwenye barabara ya umma na kubeba mabango ya jina la Yesu ni suicidal, ni kama kujilipua. Kwa sisi wa mazingira haya ya raha ya kumwaga hivi, kuimba tu paka niweke mkwara, mtaimba siku nzima. Ndio unaona na mwingine alikuwa haimbi anaanza kuimba.
in Iraq. Jesus is Lord. The Lord of Lords. Our God be praised forever. Jesus is King, the King of Kings. Our God be praised forever. Jesus is Lord. Wow. Okay. Tuchukulie ni kweli ndicho kilichotokea. Ama nikuulize. Niwaulize nyinyi. Nikisema nitaomba ruhusa barabara iwe wazi, mtembea kuanzia Ubungo pale mpaka hapa. Mtaimba? Mtatembea kule barabara? Ah. Mtaona noma, mtaona noma. Eh? Hamtajisikia. Maana unajua Walutheri hata kubeba Biblia hivi wanaona noma. Wako radhi wabebe kitabu cha nyimbo lakini sio onekane na Biblia. Si kuna wengine wanaikunjia uso wakiona. Lakini nataka nikuhakikishie kitu. Yeye hakuonea aibu kuvuliwa nguo. Aliridhia, alitoa ridhaa. Alipokuja, yeye ni Mungu, alijua kabisa. Unajua ni picha za movie ndo anaweka kitambaa, amevaa nepi. Hapakuwa na nepi. Mungu alivuliwa nguo kuonyesha kiwango cha aibu kilichokuwa kinatusibu sisi. Akaibeba ile aibu ili sisi tufunikwe na utukufu wa gharama ya aibu aliyoibeba, aibu iliyotustahili. Katika mambo ya Mungu, weka pembeni ya kwako. Peleka likizo ya kwako. Heshima yako weka pembeni. Ndoto zako weka pembeni. Mipango yako weka pembeni. Linapokuja la Mungu, litangulie mbele. Jifunze namna hiyo. Haya maisha ni mafupi sana. Sema amen. Na mwisho mpe Yesu makofi ya ibada. Asi. Ibada itakuwa na mambo mengi. Napiga tu hesabu za kiroho ndani yangu. Nianze na ipi? Nianze na Wathesalonike wa kwanza ngapi? Weka hapo Wathesalonike wa kwanza. Kuna mic na kuna speaker ina sijui imekatika. Okay. Wathesalonike wa kwanza ngapi? Kwa hiyo utakumbuka kwamba hata Jumapili iliyopita bado nilikuwa nakufundisha juu ya kumcha Mungu na matokeo tarajiwa mtu anapomcha Mungu. Kuna vitu haviebukiki kwenye maisha ikiwa vitu fulani havitaepukwa. Yani huwezi kuleta chungwa ukaleta chungwa na chungwa yasiwe machungwa. Ukisha kuwa na chungwa ukaleta jingine, kwa standard yoyote ya kufikiri, ya kutathmini na ya kueleza, utasema tu yale ni machungwa, utasema yale ni chungwa. Sasa nikasema kumcha Mungu, kumcha sio kumwabudu, kumcha ambako nilisema kuna tangulio ni kumwabudu, kunapokuwepo ndani ya watu wa Mungu. Kumcha Mungu na kuwepo ndani ya watu wa nani? Wa matarimo. Kumcha Mungu ndani ya watu wa Mungu. Au kumcha Mungu ndani ya watoto wa Mungu.
kunapokuwepo ndani ya watoto wa Mungu, si kila mtu ni mtoto wa Mungu, ijapokuwa kila mtu ni mtu wa Mungu. Biblia inasema wote waliompokea ni watu wa Mungu, hao aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Hawa watu wa Mungu wana tabia ya kumwabudu Mungu, lakini Biblia inatoa mwaliko na inatoa maelekezo kwa watu au watoto wa Mungu kumcha Mungu. Edwe, mtoto wangu wako unakuepo ibadani ukosi. Nilisema kumcha Mungu nini? Is the fear of the Lord. Ni kuwa na hofu. Nikasema hapawezi kuwa na hofu mahali popote, hapatatokea mtu yeyote mwenye akili timamu aseme pana hofu hapa, kama hakuna nguvu iwekayo mazuio na makatazo na mipaka. It is only when and it's only if there is a power to limit, ndio mtu anaweza kasema hapa pana hofu. Kwa mfano, mfano wa kila siku, Yusufu anaposema niueni, nichinjeni, nifanyeni chochote, lakini hii siwezi kwa sababu moja tu, nitamtendaje Mungu? Alihiari kufa kwa sababu alikuwa anajua, moja ni mfungwa, pili anajua hiyo jeuri anaielekeza kwa nani, mwenye nguvu ya kipimo gani, na matokeo yangekuwa nini. Unaelewa people? Kilichomfanya ahiari kufa ni hofu ya Mungu. Alimogopa Mungu kwa kuwa mamlaka ya Mungu ni juu ya mamlaka, na madhara yawezayo kuletwa na Mungu ni makuu kuliko madhara yawezayo kuletwa na mamlaka nyingine yoyote chini kuzimu, juu ya uso wa nchi, hata katika mbingu. Kwa hiyo hofu ya Mungu ndiyo iliyomfikisha kusema niko radhi, niko tayari, fanyeni mtakavyo, lakini hii siwezi kufanya. Sio ibada. Maovu mengi na maovu ya kila aina na maovu ya kila mahali na maovu ya kila namna na maovu ya kila wakati yanaibukia miongoni mwa watu wa ibada. Ila miongoni mwa watu wa hofu, the fear of the Lord, the fear of God, the fear of that name, hutegemei. Ndio maana Biblia inasema mmefanikiwa katika kumwabudu, mmefanikiwa katika kuwa watoto wake, mmefanikiwa katika kumpokea Yesu. Lakini Biblia inasema mcheni Bwana enyi. The Bible goes even further kwamba wamchao hawatahitaji kitu. Sifa ya kumcha, kumcha kunaambatana na kupewa vyote. Ukisha mtu wa kumcha, jihakikishe katika nikisemacho kipi? You shall never need. Why should you? Because your God is omnipresent, omnipresent, provident. He provides. Daudi anasema nilikuwa mtoto, nimekuwa mzee, sijaona mcha Mungu akiwa omba omba. Sio yeye, sio uzao wake. Haona nani? Mcha Mungu. Nini kinatokea? Kumcha Mungu kunaleta provision, upaji. Mungu wa Kristo ni Mungu mpaji. But how does the whole thing comes into a play? Inatokea tokeaje? Inafanya nini? Wewe sema inatokea tokeaje? Inafanya nini? Inatokea tokeaje? Safi. Yesu, makofi na vigelegele. Ukipewa nafasi ndani ya watoto wa Mungu, Mungu
anaachilia maachilio mema kutoka madhabahu yake au meza yake takatifu, na maisha ya uzao wa Mungu yanakuwa maisha ya alama katikati ya watu juu ya uso wa nchi. Nikasema kwamba haitatokea tena awalishe watu kwa kunguru kama alivyofanya kwa Elisha. Ni Elia, sio Elisha. Haitatokea tena amimine mana kutoka juu. Haitatokea. Haitatokea tena alete kware. Practically walikula kware kwa kuwa walijileta. Haitatokea tena. Badala yake, tangu msalaba amepaa mbinguni, baada ya msalaba akateka mateka, baada ya msalaba akagawa vipawa kwa wanadamu. Kumcha Mungu kukipewa nafasi, vipawa vinaanza kutenda kazi ndani ya wanadamu. Uzuri wa vipawa, havidai kiwango cha elimu, havidai historia ya watu, havidai sura. Kuna watu wana sura nzuri, zina maswali, lakini vipawa haviangali hivyo. Kikisha kuwepo, mtu anaweza akawa hatamaniki kwa sura yake, hatamaniki kwa elimu yake, hatamaniki kwa historia mbaya ya kwao. Lakini kwa kuwa Mungu alitangulia kuumba kabla asili hajatangulia kuweka uchawi ndani yake, kilichotangulia kitafunika vya kubambikwa vilivyoletwa baadaye. Kile kipawa kikianza kutenda kazi, mtu ambaye hakuwa lolote, hakuwa si lolote, si chochote, mtapanga foleni kwake. Nini kinatokea? The provision. Unaelewa sasa? Kwa hiyo sasa niongezee neno hili. Wathesalonike wa kwanza, sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa 19. Weka hapa faster, namaliza. Nasema hii nusu saa haifiki. Anasema msimzimishe roho, alafu msitweze unabii, alafu jaribuni mambo yote, alafu lishikeni lililo jema, alafu jitengeni na ubaya wa kila namna. This is the way to go. This is the way to go. This is the kanuni itself. Hofu ya Mungu ni lazima iambatane na kujitenga na ubaya wa kila namna. Ubaya uko wa namna nyingi. Ubaya uko wa namna nyingi. Ukimsulumu mtu tukajua, tutajua wewe ni mtu mbaya. Ukimwibia mtu tutajua ni mtu mbaya. Ukimfitini mtu tutajua wewe ni mtu mbaya. Lakini kuna ubaya mwingine hautoki ndani kuja nje, uko ndani ya mtu. Kwa hiyo neno ubaya wa kila namna ni pana. Kuna mabaya mengine yanaishi ndani ya watu wa mwabudu wa Mungu, lakini hayatokezi nje. Hapa Biblia inasema jitengeni na hayo mabaya, hata kama ni ya kihisia, hata kama ni mawazo ya moyo hayajawahi kuonekana kwa nje. Hayo mabaya yanazuia vipawa kutenda kazi. Na ndio maana nilisema ni lazima watoto wako wawe kanisani, ili saa hii napofundisha hapa wawe wanasikia, wawe wanaelewa. Kama baba zao walishindwa, babu zao walishindwa, wao hawatashinda. Walioshindaga ni wale waliomtumainia Mungu kwa kumcha, kwa kumcha. Those who trusted the Lord by fearing the Lord are the only one who did make to their vision and destiny, not otherwise. Si kwa nguvu, si kwa uweza, ni kwa roho wake. Na roho wake ana operate mahali pa kumcha Bwana. Sasa anasema hivi, rudi mstari wa 19. Anasema hivi, utajuaje ndani yako kuna nini? Utajuaje ndani yako kuna nini?
mstari wa 19 faster. Ni namna hii. Anasema moja, lazima Roho Mtakatifu awe operational ndani yako. Lazima Roho Mtakatifu awe anafanya kazi ndani yako. Mbili, anasema hivi, unabii, yani neno la Mungu, maelekezo ya Biblia lazima yapewe nafasi. Kuna watu kwenye maisha yao unabii ni kitu cha humu ibadani. Maisha yake nje ya huku ibadani yamemtweza roho na yametweza unabii, haenendi kwa kadiri ya Biblia. Mipango yake yote ni ya kihuni. Ndoto zake zote ni za ovyo. Hapangi, hawazi, hatendi kama Mkristo. Mkristo ni huku, kule ni yeye. Ile ni kutweza unabii, yani neno la Mungu. Kwani unabii ni nini? Si neno la Mungu? Si Mungu anasema nini? Ndio unabii. Lakini pia mstari wa 21 anasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Kuna saa kwenye maisha, kuna saa kwenye maisha hujui cha kufanya. Unajaribu hiki hakiendi. Unajaribu kile hakiendi. Unajaribu hiki hakiendi. Unaanzisha hiki hakisogei. Unapanda hiki hakioti. Kinaota hiki hakifiki. Lakini Biblia inasema don't give up. Jaribuni mambo yote. Manake yale unayoweza kufanya nini? Kujaribu. Katika huko kujaribu kuna siku lililo jema litazaliwa. Shika hilo. Shika lile lililo jema. Kwenye lile lililo jema ndio kipawa chako kitaonekana, kitajulikana. And God will surprise you. Mungu atakushangaza kwamba kumbe kuna unachoweza sana. That will be your niche. Unakanya, shida ni kwamba watu wanataka yote kwa wakati mmoja. Kule yupo, kule yupo, kule yupo, kule yupo, kule yupo, kule yupo, kule yupo. Waswahili wanasema mtaka yote kwa mkupuo hukosa. Yaani unakuta yuko kwenye kausha damu, yuko na kikoba. Mtajieni zote jamani. Kausha damu ni moja, kikoba ni moja, alafu nini? Sakos ni tatu. Nini? Chama cha kusaidiana ni tatu. Chama cha kufa na kuzikana ni nne. Nini tena? Acheni hizo jamani. Tajieni vyote hivi vitu. Usijidai ujui hata kimoja. Nipe hata kimoja. Vikoba tayari. Sakos tayari. Kausha damu tayari. Nyonya damu tayari. Kufa na kuzikana tayari. Mchezo. Michezo. Upatu. Weka na upatu juu. Na nini? Songesha. Songesha. Kingine nini? Piga tafu. Nyingine nini? Mgodi. Yesu na Maria. Na mgodi upo. Kingine nini? Mkoba. Safi. Nyingine power. Empower. Kuna mgodi, kuna mnini, kuna empower. Hey. Society hii ina data. Kuna betting. Yaani mimi kuna siku nikikuta huko kwenye betting nitakuelewa. Siku nyingine nikikuta kwenye kausha damu nitakuelewa. Siku nyingine nikikuta kwenye mkoba nitakuelewa. Siku ni lakini sasa utazunguka tu kama pia hakuna hata kimoja kinachonyooka. Hakuna kinachotoa matumaini. Shika kile. Work hard on that. Shida nini unajua? Shida kuna watu hawajielewi, wako kanisani. Yesu na Maria na Yosefu ni Waluteri, wako keketi kimara. Hawajielewi kiasi kwamba hawana unachofanya. Hata hawaishi, wanadumu. They are just lasting. Unakuwa na watu ambao they cannot self-actualize. Yani,
wapo wapo kiasi kwamba wanakuwa kama hawapo, lakini wapo ila hawapo. Hawajielewi, hawajitambui, hawana ndoto yoyote, hawana mpango wote, hawana maono yoyote. Asubuhi, mchana na jioni kwao ni sawa. Atalala saa usingizi umekuja, ataamka saa usingizi umeisha, ataenda saa sababu ya kwenda imefika, au ataenda hata bila kuwa na uelekeo. Anaenda wapi? Anasema ngoja nitoke tu, riziki ya umbwa ni miguuni, kwa hiyo ngoja nikazunguke, nitaokota mfupa. Aina hii ya watu haitakaa ijue kwamba Mungu wa Wakristo ni Mungu wa makusudi. He is the God of purposes. Na makusudi yake juu ya maisha ya watu wake duniani cha haki. Jaribu kabisa, ukiona ni mawazo ya kuuza, ya kulima nanasi yanakuja, lakini lima vizuri, zingatia kanuni zote, usiwe mwehu na zuzu na chizi. Kwa sababu kuna kitu kinafanywa na mtu, hata mtu wa kawaida anajiuliza, hivi huyu kajikotaje? Kasa huonyeshi kwamba uko serious kabisa. Be serious. You are accountable to God. Ni Biblia inaongea mpaka na house girl. Inasema, enyi watumwa, watumikieni bibi, your lady bosses who employed you, kama kumtumikia Mungu. That is the Bible. Not even sheria ya nchi. Nenda kaangalia kwenye sheria za nchi kuna nini. Kuna kutetea. Kuna mazingira ya kumtetea, kumwekea kinga, hata kama ni mpuzi. Mwisho wa siku hatari ni ya nani? Haleluya, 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 haleluya. Kwa mara nyingine nimesemaje? Nimesema ndani ya kanisa. Mimi siongelee serikali, kwani mimi ni rais. Tena siongelee DMP, kwani mimi askofu. Ndani ya usharika wa Kimara kuna vipawa vya Mungu. Na vile vipawa vitatenda kazi, hofu ya Mungu itakapoanza kupata nafasi ndani ya watu wa Kimara. Mimi naongea habari za Kimara. Jambo la tatu, hiyo italeta mafanikio, mabadiliko, ustawi, maendeleo, transformation. Why? Kwa sababu mtoto aliyeko shuleni anayemcha Mungu hawezi kukubali kupoteza muda. Anajua mbele kuna mtihani. Anajua amebeba jina lake, amebeba jina la babake na mamake, amebeba jina la mchungaji wake, amebeba na jina la Yesu wake. Akipata zero, ni majina mengi yanakuwa yamebeba zero kichwani. Seriousness, people. Unataka Mungu akuletee mana aishushe miaka hii, enzi hizi? Hatafanya hivyo. Mana iko ndani yako. Wewe, Kware wako humo ndani, mana iko humo ndani, sijui nini tena kingine, kungura anayeleta nyama ya kuchoma yuko humo ndani. Kila kitu kipo wapi? Ndani. Cha kwanza, mche Mungu sasa. Cha pili, jaribu, uchanza kumcha Mungu sasa. Jaribu vitu, jaribu vitu. Jaribu hiki, hakiendi. Jaribu hiki, hakiendi. Jaribu, ukiona kinaenda, weka nguvu zote hapo. Kama ni kuku unafuga, watu wagombanie kuku wako. Kama ni mayai, kuku wa mayai. Unachua, nilikuwa nafuga kuku zamani, nikajifunza kitu. Hebu mtu fulani anayefuga kuku, kuku wakitotoa, amsio wakitotoa, wakitaga, mayai ndani sio ya njano. Ni kama haya tunayokula humu. Wewe yani panakuaje na mayai ambayo ndani ni mchanganyiko wa nyeupe na nyeusi nyeusi. Hata kwenye dictionary
dictionary. Ukiuliza kwenye dictionary ya Kiingereza, what is a yolk? Utakuta imeandikwa, it is a yellow part of an egg. A yellow part. If there is no yellow part, then that is not an egg. It's something different. Sasa, nikawa nikitoka shule, nalima mchicha, nafuga na kuku wa mayai. Wakati huo sijagundua, kuku anakosa nini. Nikishauza mchicha, kwa hiyo sasa, kumbe bwana, ile michicha ile, iliyobaki. Na kwa sababu inakuwaga mikubwa ile. Naikata, naitupia kwenye banda la kuku, wanakula. He, kumbe kuku wa kila greens. Kwanza mayai yanakuwa makubwa sana. Ndani unakuta mayai ni pacha. Lakini pili, mayai yanakuwa nyeupe safi, njano safi. Sasa, haya mayai yanayouzwa na washirika wa Kimara, kwanza yai unashindwa kujua ni la kware au la kuku. Liko hapo katikati. Lakini kweli ukichemsha, ile inamaanisha huyu mtu hayuko serious. Trust me. Labda kipawa chako ni kufuga hawa kuku wa mayai, lakini hujamaanisha. Ukishaweka mabanda, weka na bustani pembeni. Nenda hata kule Msimbazi wanakolima michicha, wakishavuna wewe okote yale mabaki, pelekea mbuku kwako wakiwa katika mazingira ya kutaga, alafu uje uangalie mayai yao. Wa kisasa hawa, naongelea kuku wa kisasa. Nakwambia kweli Aila. Mayai yao ni bora hata ya kuku wa kienyeji. Lakini ni mtu ambaye anamaanisha. Watu watapanga foleni kwako. Watataka kuku. Watataka mayai ya kuku. Na hata hutakuwa na uwezo wa kuwahudumia hao watu. Kinachokutofautisha, how do you make yourself stand out? By being serious. Unamweka mtu akuzie duka. Mteja anakuja, yeye yuko yani nimeangalia hiyo kwenye Insta mwenzangu. Yaani sijui nini. Alafu ametrendi. Unashughulika na wanao trend. Wewe utatrend lini? Mteja yuko hapo. Anasubiri amalize simu aishi anaondoka. Akiondoka anaenda kufanya wateja wengine 100 wasije kwako. Hivi vitu, alafu unakuta jamaa mpanga foleni, wanasema sifanikiwi, vitu haviendi. Wengine wanafikiri ni vitu vya kiroho, na hisi kuna nuksi, na roho ya kukataliwa. Amna. Ukisha huwezi kwenda kufuga kuku, mpaka umeona kuna kitu katika kuku. Ina maana, hilo ni jambo jema, wewe kulifanya. Maanisha! Sorry ma. Samahani sana mama. Maanisha katika kile unachofanya. Kama ni house girl, maanisha kwenye house girl. Kama ni house boy, niliwahi kufundisha. Nikasema, usifanye migomo kwenye kazi. Migomo ni utoto. Narudia tena, usifanye migomo ya aina yoyote. Migomo ni tabia za kitoto. Actually hata watoto hawagomagi. Ni tabia za kizuzu. Mazuzu ndo wanagoma tu ovyo. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Ukishaona umuhimu wako hauonekani, we utambuliki. Fanya kazi. Fanya kazi kama unakufa kesho. Kazi ina tabia ya kuinua mtu.
Ukisha inuliwa na kazi, wengi watakuona. Wakisha kuona, watahitaji ukafanya kazi kwao. Alafu unaenda kwa bosi, unamwambia eti fulani kaja, anataka nikafanye kazi kwake. Ndiyo, alafu lakini ananipa mshahara mzuri. Eti anataka kunipa milioni, wakati huo yeye anakulipa 400,000. Achana naye huyo. Anambia lakini bosi, huo mshahara. Kwa sababu pia ana mahitaji mengi. Apime yeye, akuachie au akufanya nini? Akuretain. Kukuretain na maana ile milioni akupe yeye. Shida ni kwamba mnategemea sana midomo. Na kunajisi na kuchafua. Hata wanapo wanaowapa ajira na nafasi, mnaonajisi kwa midomo. Mnaongea sana wa KKT Kimara. Mimi naongea na KKT Kimara. Punguza kuongea. Ongeza bidii na kumcha Mungu. Fanya kazi. Kazi haitupagi mtu. Kazi haitupa. Hata Biblia inasema, jaribuni mambo yote, shikeni lililo jema. Iwe ni serikalini, iwe ni kwenye mashirika binafsi, iwe ni kwenye kujiajiri. Be serious. Punguza kulala kanisa. Punguza kulala kanisa. Punguza kulala kanisa. Shida ni kwamba mnalala mpaka ibadani. Kaburini mtafanya nini? Maana Biblia inasema tutakapolala atakuja kutuamsha. Anaweza kachelewa sana kutuamsha. Weka akiba ya usingizi, utakapolala ulalage huko. Huko duniani hapataki watu wanaolala sana. Jambo la mwisho, imeeleweka hapo? Jaribuni mambo yote, kushika maana yake to be committed to be serious about, to invest heavily on it. Kuweka nguvu zote pale ndio kushika. Au unafikiri kushika nini? Eti Monica unafikiri kushika nini? Biblia inaposema shikeni lilo jema, ni kushika hivi nilivyoshika Mike. Ni kufanyaje? Ni kushika hivi hivi. Shika kitu. Paka Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Shika. Hold it tight, embrace it. Inaeleweka. Naenda kwenye jambo la mwisho. Kuna leta nuru ya kujua lililo jema. Kujua lililo jema kuna tazamiwa kufuatiwe na kukishika. Kukishika. Nategemea pia kuwa uwe umeelewa kwamba kushika inamaanisha kumaanisha, to be serious about that, kumaanisha. Natarajia pia utakuwa umeelewa. Unapomaanisha ndipo kipawa kinaanza kutenda kazi. Kikianza tu kutenda kazi, hushindani na mtu kwa lolote au kwa chochote. Huwezi kushindana kwa sababu itakuwa sio kanuni za duniani, sio akili ya duniani, sio mbinu za duniani, sio mipangilio ya duniani, ni neema ya Mungu ndani ya mtu inatenda kazi. Nategemea pia utakuwa umeelewa kwamba unaweza ukawa mtu wa ibada, hata ukawa mcha Mungu, ukawa unaingia kwenye mtego wa matumizi ya ovyo ya mdomo wako, hasa kwenye eneo la kazi. Matokeo ya mdomo, mdomo huo unainua unajisi. Unajua ni bora upite penye vinyesi kuliko upite penye maneno. Mdomo ni hatari, ni balaa, ni mkosi, ni noma ukitumiwa vibaya. Kwa nikasema kwamba elewa leo kwamba matumizi mabaya ya mdomo yanamzimisha roho, yanatweza unabii, mafunuo hayaji. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali hakuna haki. Kwa mdomo wako unaweza ukafisha haki.
Imeeleweka hapo? Jambo la tatu na la mwisho ni kwamba nimekufundisha mara nyingi sana kwamba kila cha Mungu ndani ya mtu kina nini? Kila cha Mungu ndani ya mtu kina nini? Au huaga kinakuaje? Nataka niongelee vita. Nataka niongelee vita ya vipawa. Kama umeelewa, vipawa vina manifest kwenye kazi, kwenye utendaji wa vitu fulani vinavyohusu jasho, vinavyoleta baraka. Inaeleweka? Sasa kuna siku au mara nyingi nimesema kila kitu kwenye maisha haya kina tafsiri yake. Hata kitu kinachoonekana ni cha ovyo, hakina maana yote, lazima kina maana yake mahali fulani. Lakini nikakufundisha pia kwamba kuna vitu vingine ni vya mwilini, kwa matumizi ya mwilini, mtazamo wa mwilini na maelezo ya mwilini. Lakini unakuta vina essence, kuna kitu cha kiroho nyuma yake na kipo powerful kuliko hicho cha mwilini mnachokijua. Roho Mtakatifu akanifundisha kuhusu kitu kinaitwa njia panda. Nilikuwa najenga, kuna mahali nilikuwa najenga nyumba. Nimesimama, mafundi wanaendelea na kazi. Pana njia panda. Kwa juu hapa pana makaburi, kuna inashuka hivi, kuna inakuja. Nimekaa naangalia pale. Moyo wangu kahamishwa kwenye kila kitu. Nikatoka kule kwenye site, nikaenda nikasimama pale katikati. Ni mahali pachafu. Ghafla nikaanza kuona shells, mayai yaliyovunjwa. Wanaendaga kuvunjia njia panda. Wangapi wanakumbuka nikifundisha somo la njia panda? Nenda kaangalie kama iko kwenye Google. Lakini unaona ni njia panda tu, ni mahali tu njia zimekutana. Hii inaenda kule, hii kule, hii kule, hii kule. Kuna mahali njia zinakutana, lazima. Lazima siku fulani njia zikutane mahali. Lazima. Lakini ulimwengu wa roho wa giza unatafutaga kitu kitakachoweza kuleta mantiki fulani ili upate haki ya kutenda kazi. Huo nimetoa tu mfano. Weka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili, nikupitishe kwenye hii haraka haraka. Sura ya pili, weka mstari wa 10. Au anzia hata mstari wa kwanza. Anzia hata huo wa kwanza. Haya, tusome kanisa zima. 1, 2, 3, soma. Ah, Yesu na Maria, ni kanisa zima hilo. Haya, 1, 2, 3, soma kanisa. Starobili. Starwa tatu. Aliye na wana wengi amedhoofika. Starwa sita. Bwana huwa naye ufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena uleta juu. Mstari wa 7. Bwana ufukarisha mtu na yeye utajirisha, hushusha chini, tena uinua juu. Mstari wa 8. Safi. Mstari wa 9.
Wakumi. Na kuitukuza Pembe. Sasa kwenye maisha nimeona Pembe. Pembe. Hebu niweke hapo Pembe. Kwa sababu kuna watu hata waelewi Pembe. Hebu mtu fulani Google alafu niweke Pembe. A horn. H-O-R-N. Harakisha. Vita ya kipawa mara nyingi huwa inaashirishwa kupitia pembe. Wakitaka kufisha kipawa lazima wainue pembe. Lakini nataka, labda Mungu atanipa maneno yenye mipaka kwa haraka haraka. The concept. Pembe kwa mantiki ya hili andiko, kwa sababu pembe inatumika ndani ya ufalme wa Mungu pia. Ni kitu kama kile. Umeona eh? Ni kitu kama kile. Hiyo sumetoa kwenye Google eh? Ni pembe ya ng'ombe hiyo, si ndio jamani? Labda ya ng'ombe basi, okay. Basi labda ya ng'ombe. Lakini wewe unapitapitaka kwenye nyumba za watu Teddy, hujawahi kukuta nyumba ukiingia unakuta wameegesha lipembe liko hivi? Si mara nyingi sana. Haiwezekani. Ile pembe ni pambo. Haiwezekani. Kuna wengine hata ofisini kwao unakuta wameweka nini? Pembe. Jamani, pembe haipambi chochote. Anyway, hata hivyo mtazamo kwamba nini ni pambo na nini sio pambo ni very relative. Lakini pambo ni kitu kinacholeta mvuto fulani, si ndio? Sasa ukiweka lipembe mahali kweli linavutiaga kitu chochote? Sijui. Labda. Lakini ndani ya ufalme wa Mungu neno pembe au pembe as such practically ni kitu kinatumika. Ndio maana Hana anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana, pembe yangu imefanya nini? Imetukuka. Pembe kwenye upande wa nuru ni kiashiria cha maelezo ya sifa njema, utukufu fulani, ushindi fulani, ukuu fulani ndani ya ufalme wa Mungu. Au haki na mamlaka. Haki na mamlaka. Haki ya mamlaka, rather. Haki ya mamlaka fulani. Si kila mtu kwenye mazingira yoyote huwa ana haki ya kuwa na pembe. Sio kila mtu. Lakini labda watu wa umri kama mimi, katika kuzaliwa, kukua na kuishi, umeona ukoo kwa fulani wakiwa na pembe. Au mtu fulani akiwa na pembe. Hamjawahi kuona namna hiyo? Sisi kule kwetu kuna watu kabisa wale wanajulikana kwa jina lao ni wapuliza pembe. Yaani utasikia hasa kile kipindi cha mavuno kile. Na tunajua kule ni ulevi tu kwa kwenda mbele. Yaani you live for that. Mnaishi mwaka mzima mnauwekea mipango ya kwenda kulewa tu. Kwa hiyo kuna kipindi cha kulima na kupanda ili wakavuna tunywe pombe za kienyeji. Sasa hawa jamaa wao wanajulikana na wana jina lao. Ni ukoo pekee katikati ya hilo kabila wanaomiliki pembe, na wanaipulizaga, wana muda na wana kichaka chao, wana njia yao. Wakiingia mahali wana kanuni.
mahali wao hapo huwezi kupita ovyo. Ukipita tu wanafaini, alafu dume au pipa la pombe. Sasa wakilipuliza hapa, mtu aliyeko Magomeni atasikia tu kwe. Ukisikia hivyo utasikia watu wanasema, ah, kina fulani hao, sitaji jina lao, wengine wako hapa sije kanifungulia kesi. Kina fulani hao. Ukishasikia kina fulani, inamaanisha mamlaka ya kwamba tunakaa hapa tunakunywa bure. Tukiingia mahali wanapewa heshima ya mwisho, wanaheshimiwa. Kwa hiyo nikasema wakiingia mahali utajua hao wana mamlaka, ni wao wanatawala hapo nyumbani kwako. Kwa nini? Wanahusika na pembe. Wao ndio watatoa maelekezo. Pombe yao huwa lazima iwekewe asali. Kwa mkipika, sio anapikaga, mkipika pombe kunakuwa na mtungi wa pombe inayowekewa asali ya hao jamaa. Wakipuliza kwe, na walalagi, wanapuliza usiku kucha wale jamaa kule kwetu. Namshukuru Mungu kwanza wale jamaa sasa hivi, unajua watu, yani kule kwetu watu ni kama wameishaisha hivi. Tukiondoka kwenu pia wapo. Ndanganyeni basi, ndanganyeni hawapo. Kwa sababu wakati tu azile kwa za makabila nilikuwa naona pembe mimi. Pamoja, nisikilize, pamoja na kuwa ndani ya ufalme wa Mungu ni kiashiria cha sifa, cha utukufu, cha ukuu, cha mamlaka. Ebu Google hapo kitu kinachoitwa shofar. Hata kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili kuna ashirishwa kwenye context ya Kiyahudi na pembe. Nadhani wanaita shofar. Lakini kawaida ya shetani iko hivi, kila kitu cha Mungu yeye ana tabia ya kupindua na kugeuza. Alafu kitu fulani chenye maana nzuri yeye kikishika kinakuwa na maana kinyume kabisa. Kama pembe inamaanisha sifa njema, ina maana Mungu akiinua pembe yako, kumbe kila mmoja wetu hapa ana pembe yake. Ina maana Mungu, ndio maana Hana anasema pembe yangu. Kama Hana anayo yake, hata mimi nayo yangu, hata wewe unayo yako. Anaposema pembe yangu imeinuka au imetukuka, unapoona sifa njema haipo, ina maana pembe yako imeshushwa, imetwezwa, imekanyagiwa. Lakini haiwezekani pembe yako ikanyagiwe alafu kusiwe na pembe nyingine iliyoinuka. Kumbuka yako ni ya Mungu. Haya maelezo yangu yanaeleweka? Weka hapo kitabu cha Yeremia sura 48, twende na mstari wa 25, alafu Hesabu sura 24, tuanze na mstari wa 17, na hiyo ni Zekaria. Alafu Zekaria 1, tuanze na mstari wa 18. Hem, tumalize hizo. Umeshika? Namalizia tu hii mistari tu, nivumilieni tu hii mistari. Yeremia 48:25, Hesabu 24:17, Zekaria 1:18. Haya, anasema pembe ya Moabu imekatika. Kumbuka Moabu sio Israeli. Kwa hiyo Moabu sio huko kwenye uzima.
Anasema pembe ya Moabu imekatika na mkono wake umevunjika, asema Bwana. Mleveni, kwa maana alijitukuza juu ya Bwana. Angalia, nimesema upande wa ufalme wa Mungu, pembe inamaanisha sifa njema, pembe inamaanisha heshima, pembe inamaanisha mamlaka, lakini vyote katika Mungu, kwa maana ya kumtukuza Mungu, upande wa ufalme wa Mungu. Imeeleweka? Meelewa? Hapo sawa. Uheshimu mtu kwenye nafasi yake, anapofanya kazi yake. Nimewatoka kuwafundisha mwe serious. Hamoni niko serious na kazi yangu? Nimesema tuwe kama Wachaga. Ile aina, kuna aina ya Wachaga. Kuna Wachaga anapoongea, anahakikisha unamsikiliza. Naopenda. Anakuambia, kwa hiyo nikaenda zangu mo. Wewe. Anasema, pembe ya Moabu imekatika. Angalia kitu. Na mkono wake umevunjika, asema Bwana. Mleveni. Kwa maana alijitukuza juu. Kwa sababu ana pembe. Uwepo wa hii pembe ulimpa huyo anaitwa Moabu kujitukuza, sio tu juu ya watu, mpaka juu ya Bwana. Endelea, mstari unaofuata. Mstari wa 26. Jamaa. Na Moabu atagaagaa katika matapiko yake, na yeye atadhihakiwa, kwa maana Israeli, je, hakuwa dhihaka kwako? Kumbe Israeli aliteswa na Moabu kwa sababu Moabu alikuwa na pembe. Wewe nisikilize vizuri. Mimi naongelea kipawa cha Mungu ndani yako. Acha kulala hapo. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Usisahau kuna mtu anaitwa Moabu. Na unafanya naye kazi. Meza yako, meza yake. Kiti chako, kiti chako. Kiti chake. Atakushulikia. Lalalala tu hapo. Lakini sasa, Israeli alipo appeal, alipo mlilia Mungu, Mungu alichofanya ni kwenda kuvunja pembe ya Moabu. Alipo ivunja, haya ndio yasemayo. Anasema Moabu, pembe yake imevunjika. Huu mchezo umeisha. Alafu, kwa kuwa hana ile pembe impayo jeuri, atagaga, atatapika na atajikuta analalia matapishi. Atadhihakiwa, kwa maana saa pembe yake ilipokuwa hajavunjika, alikuwa anamdhihaki Israeli. Alikuwa amemfanya Israeli adhihakike machoni pa wengine. Ile pembe ina uwezo wa kukufanya usionekane, usitambulikane, na kila ukifanyacho kionekane kituko. Kumbe kuna mtu ameinua uchawi. Wa aina gani? Uchawi wa kuinua pembe. Trust me. Aina hii ya uchawi ya kupiga kipawa ndani ya mtu. Kama hana pembe ya kupuliza, anaenda kwenye kona ya nyumba, kona. Nyumba si waga inakuwa na kona. Akiongea kuhusu anayotaka ya kupate kwenye kona ya nyumba, inaitwa pembe ya nyumba. Baada ya hapo ujisikilizie. Anasema hivi, lazima ivunjwe. Mstari unaofuata unasemaje? Alionekana kati ya wevi. Anasema alionekana kati ya wevi, maana kila umtajapo watikisa kichwa chako. Yani huyu ni Israeli. Alionekana kama mwizi, japokuwa sio mwizi, akitajwa
Yani hakuna mtu anataka kusikia habari za jina lako. Na mema unayofanya yanakuwa kama kinyesi. Weka mstari unaofuata. Alafu wewe unalia kimwili. Anasema enyi mkao Moabu, iacheni miji, enendeni kukaa majabalini, mkawe kama njiwa afanyaye kioto chake. Hii sasa ni hasira ya Mungu juu ya matukio na matokeo na mazao yaliyozalishwa na pembe ya Moabu. Trust me, hakuna kitu kipo kwenye Biblia ambacho sio applicable to a contemporary life. Biblia ni gazeti. Kama huitazami kwa mtazamo wa kiroho. Okay, hebu tuache kwa Moabu. Hebu lete mstari mwingine, unasemaje? Ili nimalize faster. Twende! Hesabu 24, nisema 24 au 17? Ni sawa? Ngoja niangalia se. Hesabu 24:17 inasema hivi: namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu. Hichi kiumbe kinachoitwa Moabu, Mungu anawaambia Israeli, mtaenda utumwani miaka 400 mpaka uovu wa Moabu utimie. Moab is a symbol of uchawi, witchcraft, sorcery. Anasema fimbo itakapoinuka. Ndio maana Yesu alipozaliwa, watu wa kwanza kwenda kusarenda ni wachawi wanaoitwa mamajusi. Anasema nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Kwa hiyo kumbe hizi pembe zina tabia ya kuleta ghasia. Kuna watu naongea na watu hapa. Leo mmemwagiwa usingizi. Nachukia macho yenu yakiwa hivyo. Hayavutii kabisa. Hayavutii. Okay. Hebu twende tena mstari wa ngapi nilisema? Hebu 18 unasemaje? Anasema nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne hapana. Twende ndio hiyo Zekaria eh? Ehe. Hebu twende mstari wa 19. Mstari wa 19. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, ni nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Zikiwepo panakuwa na ghasia, zikiwepo panakuwa na kiburi, zikiwepo Israeli anaonewa, zikiwepo Yuda na Israeli wanatawanywa. Sasa kuna siku nilialikwa kwenda kufanya maombi kwenye nyumba ya Mluteri, ambaye yeye na mke wake sasa walishaondoka. Alafu tutoka nita nikafanye maombi pale nyumbani. Wako hapa nao sema habari zao, lakini sitaji jina la mtu, kwa hiyo hutajali. Sasa baada ya mzazi wa mwisho kuondoka, mganga akapiga simu akasema, actually aliandika message, nilionyeshwa paka ile message nadhani. Akasema kuna pembe hapo nyumbani. Ndio. Kuna utaratibu wa kuitoa hiyo pembe. Vinginevyo. Kwa hiyo wale watoto wakaniita, mchungaji njoo fanya maombi. Na yani ile unaingia pale kwenye lango la nyumba, nadhani ni pembe ya yale mang'ombe makubwa, limewekwa namna hii, inamaanisha kitu kimoja tu. Pembe namna ile, ulikuwa si kila mtu alikuwa na uwezo na haki mpaka ulimwengu wa roho wa giza ukumilikishe pembe. Ni lazima wewe umewekeza sana, na ndio maana zamani utaikuta kwa chifu.
Kwa sababu mamlaka ilikuwa inakuwa functionalized na uchawi. Au kwa waganga. Ndio unakuta nini? Pembe. Kwa, kila mganga nasikia anakuwa nayo. Teddy amepita pita huko. Mimi sijaenda kwa mganga hata mmoja, Yesu na Maria. Unasikia? Kwa hiyo sasa shida ya hiyo nguvu ya uharibifu ni kwa sababu ni nguvu kubwa, na si kila mtu ana haki kwa sheria ya kiroho kuimiliki, sio? Ndio maana ni watu wachache hata huko kwenye ulimwengu wa roho wa giza ndio unakutaga wanapembe. Sasa kipawa kikianza kutoa mazao yake, ulimwengu wa roho wa giza haunyamazagi. Nilianza kwenye kila cha Mungu kinakuaga na nini? Na vita. Sio kila silaha inatumika katika kila vita. Kuna vita marungu yanatosha. Kuna vita mapanga yanatosha. Kuna vita bunduki inatosha, magobole. Kuna vita advanced level ya mabunduki, machine guns. Kuna vita makombora. Kuna vita yanaitwa sijui manini. Kuna vita hata Marekani waliwahi kutumia atomic bomb. Aina ya vita. Vita ya kupiga kipawa ndani ya mtu ni vita ambayo pembe ya uharibifu huinuliwa juu ya mtu. Wakishainua, wakasema nayo, wakaipuliza, kuinua kiburi chake na nguvu ya uharibifu juu yake, unakuwa kama Israeli. Wewe ndio Mungu pale anasema ya Moabu imevunjika, amefanyika na yeye kituko. Alafu Mungu anasema sina Israeli alikuwa kituko. Sina Israeli watu wanatikisa kichwa. Hakuna mtu anataka kusikia habari za Israeli. Kwa nini? Moabu alimuinulia pembe. Sasa unaweza ukasomesha mtoto, ukampa elimu bora, ukampa mtaji, ukamwezesha kwa kila namna, lakini nakuhakikishia ni mamajusi walijua nyota ya Yesu kabla mtu mwingine yeyote hajajua. Kuna mtoto amezaliwa na nyota yake sio ya kawaida. Vivyo hivyo mtoto wako wa upande wa pili wanajua potential yake kuliko yeye na kuliko wewe. Unamfanyia nini? Vitu vikianza huaga vinaelezeka. Hivi unajua unaenda mahali, unakuta kama ni biashara imeanza tu, lakini kwa kufika tu pale you can tell kwamba hapana, hapa pana neema. Endelea kwenda, endelea kwenda, endelea kwenda. Kwa sababu unakuta shida iliyoko kwa Wakristo ni kwamba neema ikianza kuonekana, ibada inapungua na sadaka inapungua. Wana focus kwenye kujenga mtaji, sio kwenye kutoa sadaka. Na hata kanisani wanaacha, wanaanza kuacha kwenda. Ukienda upande wa pili, mambo yakianza kunyooka, ibada inaongezeka. Mpaka watu wanatoka alama za ibada upande wa pili. Kwa hiyo nini sasa? Kwa hiyo mchungaji unasema nini? Sawa. Wakati unaomba, wakati unainua ile toba, wakati unainua na sadaka zako, wakati unashiriki na chakula cha Bwana, Bwana aiinue pembe yako. Bwana aiinue pembe ya uzao wako. Na pembe ya Moabu labda ipo bila wewe kujua au mimi kujua. Lakini hawezi kufanya kitu ambacho wewe hutaji. Sema pembe ya Moabu juu yangu ivunjike. Pembe ya Moabu juu ya uzao wangu ivunjike. Pembe ya Moabu juu ya kipawa, juu ya wito wangu, juu ya maono yangu ivunjike. Unatamka kitu cha kuharibu cha adui. Imeloweka.
Ndio maana lazima uwe mtu wa kiroho. Sema asante Yesu. Kanisa zima. Sema asante Yesu. Kanisa zima. Sema asante Yesu. Kwa gharama ya msalaba. Kwa maachilio ya damu yako. Ulijua kabisa sintaweza kushindana na pembe ya uovu. Pembe ya Moabu. Pembe ya uovu, pembe ya uharibifu. Asante Yesu kwa ajili ya damu yako, kwa ajili ya damu yako, kwa ajili ya damu yako. Sema moyo wangu unakuadhimisha na kukuabudu, macho ya moyo wangu yanakutazama. Mkono wa Bwana ni mkono hodari, uivunje e Bwana pembe ya uovu, pembe ya Moabu, uchawi na uganga, ipiganayo na kushindana na nafsi yangu kwenye mlango wa kipawa, ili kumfanya Israeli awe aibu, awe kituko, kwamba watu wakisikia jina la Israeli watikise vichwa. Sema e Bwana, aibu ikarudi juu ya Moabu, uharibifu
na kicheko cha kejeli na dharau na matwezo kikawe juu ya Moabu. Lakini kwa habari ya mtumishi wako Israeli, yani mastai, taja jina lako, yani mastai, sema e Bwana, kumbuka rehema na kuiachilia damu itakayolipa fidia na kubatilisha kabisa kila ibada iliyofanyika kwenye pembe ya nyumba, pembe ya njia, pembe yoyote, jina langu likitajwa, nafasi yangu ikitajwa, laana ikiachiliwa, sema damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ikaamue, na mkono wa Bwana ukafanye kisasi kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, hiyo ni mara ya mwisho. Baba, asante kwa sababu kiti chako hakibadilishwi na mwanadamu, kinabaki kuwa kiti cha rehema. Neno nalo kusihi, kwa kuwa kwako kuna masamaha, ili we uogopwe, utusamehe kabisa, na uachilie hiyo damu sasa, na uruhusu malaika wako wa vita na jeshi la malaika wa ukombozi, kikombe cha damu ya Yesu kwa mkono wa roho wako kikitangulia, waanze kuvunja pembe za uovu zinazozuia watu kufanikiwa, zinazozuia watu kustawi, zinazozuia vipawa kutenda kazi, zinazozuia wengine kuona kicheko maishani mwao, zinazozuia wengine kuona machezo maisha yao, ni matanga. Kila matokeo ya mitihani yakitoka, ni matanga yametangazwa. Baba, kwa ibada hii na Jumapili hii, hata hao wanaosoma law school, ninaomba wakafanye mitihani, ukawafanikishe. Adui hatapita huko tena. Miungu ya kwenye asili ya kwao haitainukia humo. Badala yake mkono wako ulio hodari. Baba, yule anayetoka jasho jingi lakini hamna anachovuna, maana imeandikwa taabu ya mikono yetu tutaila, jasho letu halitaliwa na wageni, hatutakuwa wakimbizi katika nchi yetu. Mungu, ninaomba ukabariki, bariki kila mtu. Ninanyenyekea mbele zako nikisema asante kwa ajili ya kila sadaka iliyotajwa hapa mbele, kila sadaka iliyotolewa hapa mbele. Asante kutuamini na kutubebesha wajibu mkuu wa kazi hizi kubwa na ngumu na nzito, lakini kila siku unatupa kuona mkono wako. Umeendelea kuninyenyekesha kwa namna hii. Nami sina maneno ya tosha hayo, wala sadaka ifaayo machoni pako. Ninachoomba ni kurehemiwa na wewe. Mbariki kila mmoja anapotoka na kwenda kutafuta, anapoinuka na kuachilia ile sadaka, adui asisimame kupingana na nia ya moyo wake. Wewe ni Mungu mwenye kupenda yule anayetimiza ahadi na nadhiri yake, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kutana na haja za watu wako, lakini zile pembe za uchawi, zile pembe za uganga, zile zilizosimama kama katika siku za Balaamu na Balaki wakitaka Israeli alaaniwe, zile pembe ambazo zilikwisha kuinuliwa, saa hii ninapoongea zinasikia, kwa vile zina masikio ya kusikia, zile pembe zivunjike. Malaika wa vita vunja, malaika wa vita vunja, malaika wa ukombozi vunja, vunja hiyo pembe, hiyo nguvu ya mateso, hiyo nguvu ya mahangaiko, hiyo nguvu ya kutafuta bila kupata, ikavunjike kabisa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya kupanda mbegu isiyoota, ikiota haizai, ikizaa inazaa mapooza, hiyo pembe ivunjwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tulia. Sema, Bwana Yesu, ninajiachilia kwenye mikono yako, unifiche e Bwana,
na kunifunika. Ni kwako tu nitafanikiwa. Si kwa nguvu, si kwa uweza, ni kwa roho wako wa rehema. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Na iwe hivyo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na tuenende kwa amani yake. Amen.